lakini tu ni tank yako ndio ilikuwa mid. Ile media. Mauzo. Busy tembe, busy tembe. Tema tuweze angalia kwa hizi. Ni ile bibo ile mzungu kana kila siku na kitambo na kubo. Ni ile bibo mzungu ile. Ule mzae. Ule mzee, ule mrefu kubwa. Iza. Nataka kusema kwa injafika 30 seconds to go. Kwa hiyo hiyo ndio mrefu yake. Nimekuwa mrefu sasa kuingia tena. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa Time out. Pia najipanga.